Jamani, tuweni makini sana tunapokwenda kununua dawa. Unaweza ukaziona hizi dawa zinakuwa zina lebo ya Panadol na zinaonekana zimetokea made in China, maanake zimetokea China. Unaweza ukaiona mojawapo kama hii, inafanana kabisa na Panadol halisi, ni ngumu. Angalia, angalia inavyotazamika, hauwezi ukatofautisha hivi hivi kwa macho kirahisi. Ukubwa sawa. Imeandikwa pia hapo juu paracetamol, au inaweza kuwa hata na maandishi mengine. Ni ngumu hata ukigonga gonga. Lakini jamani, hizi dawa watu hawa wanatengeneza kwa lengo la kutuangamiza watu wa Afrika. Tazama, ukiweka maji, angalia inavyokuwa hapo. Tunaweka maji kidogo, cheki, ona, ona inaongezeka. Tazama sasa, mfikirie hii action inafanyika tumboni mwako na ji nini kipo hapa. Hebu angalia, tazama tuwe pamoja. Tunajikuta unaambiwa labda unywe dozi mara mbili kwa siku. Angalia vitu ambavyo unakuwa umekunywa, ni vitu vya hatari sana. Angalia hiyo nguo, inaenda kufunga, angalia. Okay, kwa hiyo tuwe makini. Asante, ulikuwa na mimi ninayekupenda, ninakuletea habari nzuri, Prince Elia Emmanuel Mhina. Haya, kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania. Unaweza ukanipata Facebook kama mtu wa watu, Instagram Prince Elia Mhina na kwingineko. Asante.